Sasa anasema nenda. Sasa anakuwa kama askari, watu sasa anakuwa na uchungu. Tuona watu wengine hawaji kwa sababu wa ile mambo yake wanasikia uchungu. Wazazi na wanafunzi katika shule hiyo wanamtaka mwenyekiti wa bodi ya usimamizi, mwalimu mkuu na naibu wake kuondolewa kwa madai kwamba wameangamiza shule hiyo. Watoto hawasomi vizuri kwa sababu nitasema watoto hawasomi vizuri kwa nini? Mtoto yule ataingia shule asubuhi, ikifika saa 4 amefukuzwa ameenda nyumbani. Aje atafute pesa kwa mzazi. Katika mkutano uliokumbwa na vurugu hapo jana, wazazi wa shule hiyo walimnyoshea kidole mwalimu mkuu na naibu wake kwa matokeo duni. Then hata nasikia kwamba kwa sababu nilikatiza yeye kuambia board member tumekuwapea concern kwa kijiji. Kila mtu anakuja na brand yake kwenye hapa. Bodi ya usimamizi kiongozwa na mwenyekiti Kristen Karani imelaumu kile walichotaja kama ukosefu wa nidhamu ambao anasema umechangiwa na wazazi hao. Naangalia board peke yake. Lakini board haiwezi kufanya kazi bila mzazi. Kukiwa kumekoseka hiki, huta expect board iperform kulingana na ile standard inayotakikana. Kwa hivyo hayo ni malalamishi yao na ni haki yao. Lakini nafikiria kuna nafasi ya kupeana nafasi tena. Wanafunzi walikubaliwa kuongea kwa madharau kuhusu walimu wao huku wazazi wao wakiwashangilia. Ni kwamba hata wakati akisitisha hii food program, walimu wake hakukaa nao principal, wazazi hakukaa na sisi na watoto hawakuwajulisha. Ni vitu amekaa nyumbani kwake na akapanga na akavipitisha na akavitangaza kwa shule, ndio vikaleta makelele. Juhudi za walimu kujieleza hazikufua dafu kwa sababu wazazi na wanao waliwazomea vikali. Baadhi ya wanafunzi walikiri kwamba baadhi ya walimu walikuwa wakionyesha nia ya kutaka uhusiano wa kimapenzi nao. Baadhi ya wafanyakazi waliozungumza na wanahabari wamelalama kwamba hawajalipwa kwa muda, huku wakisema kwamba kuna ushahidi wa matumizi mabaya ya fedha katika shule hiyo. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.